Dorcas Odhiambo with my wife here, Valentine Movino Odhiambo. His story been just kabisa. Juu niko natembea tu one day nikapata hizi posters ya jipange kujijua hali. Nikaamua vile mimi ni msanii, nikaamua nikuje nifikie nijisell kivyangu. Lakini chenye ilinishangaza kabisa ni mambo ya VCT, male circumcision na hizi mambo za kujibamba. Sasa tukaamua tukaenda pa kwa VCT with my wife here. Tukajua hali yetu. Tukaliza maswali huko, si maswali ngumu ngumu, ni zile tu za kawaida. By that time tulifurahia sana. Na nimefurahi tuko free, tumejifeel ati sahii. This is my first time kwenda VCT. Sijai enda tangu nizaliwe. Na my words they motivate daddy tuende. Sasa kufika huko sikuwa na courage. Akaniambia tu gather courage my dear, gather courage tufike VCT. Nika gather courage nikafika. Tukapimwa, tukajua hali yetu, sasa tuko sawa. The feeling. Yaani hata siwezi sema the feelings, yaani niko tu najisikia tu niko heaven. Niko up on the sky. So my fellow youths, what I could tell them, wasiogope, wamwe, waende tu mdogo mdogo, yani mtindo mosmos, paka pale VCT, wapimiwe, wajue hali yao.